guys, na kuanga na taste. Sindio? Comment section. Ebu ongeni. Na kuanga na taste. Upgrade kwa Don. Honor Don Gray. Don Gray. Representation of Don. Na at least we are. Nisianze kusema vitu za ujinga. Nilikuwa nataka kusema mambo na box. At least box yake ni kubwa kiasi. Hello guys, it's your girl Patience Status. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't forget any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip, so welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section. Usiende kusinzia kwa gari. Hiyo tumeanguka. Jana hivi tapiga video moja na mimi sana. Sindi. Wacha kuchoma. Kuchoma mimi niko huku. Hiyo ni naisha boil. Sichukue kijiko. Mimi nikuja hapo kwako. Mimi. Hapo kwa mimi kuja. Lakini zimeiva poa. Kwa nini unajua kuboil? Kwa nyote ili waka mawe. Hiyo ni miwani yako? Haa, sindi nakuwa. Hei, ni gamu. Yangu ni biyache kwenye. Jana nalala, hindi ulale kukitanda. Uko sawa? Kukitanda. Seme tu na kitu siumi. Mwani. Kuna mpoa mingine la. Ayave mpoa. Hizo vitu zinafanana. Vitu kaa. Nani nasema? Mimi ndio nasema. Hizi. Bora hizi. Nipate hii. Unataka anga tu wenye kwa mwani. Nitakuwa na redeka juu inaniguaranga vizuri sana. Mbona naidhika? Sijaidhika, nipa sawa mami. Naidhika ni mchezo ya. Guys, na kuanga na taste. Sindio? Comment section. Nebu ongeni. Na kuanga na taste. Upgrade kwa Don. Honor Don Gray. Kwa Don Gray. Representation of Don. Na at least we are. Nisianze kusema vitu za ujinga. Nilikuwa nataka kusema mambo na box. Kibwe. At least box yake ni kubwa kiasi. Kibwe. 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 Nisianze kuchoma mapema. Hapo ndio tukikosana kesho nisikie ati. Wewe confirm mister. Iko sawa. Iko sawa. Hatukosani si ndio? Yeah. Nisikie hatukosani. Iko sawa sindi. Usinidanganye. The man is safi kweli. Mwambia wanifollow hapo basi. Ndiyo huyo, follow ini buwanangu wako wako chini. Na msiende inbox. Ona, kuna wengine, acha tu ni jokes. Kuna wenye watakuja inbox, wakuambia nisaidie number, after number, hey. Kitu utaona WhatsApp, utanichukia milele. Nitakuwa, wakiniomba number na kupea.
unawapea simu. Sawa, umesikia? Mimi follow tu tukuwa friends. Takuwa tunasupportiana, lakini msini inbox. Juu Cindy ataona hiyo simu na kutakuwa kubaya. Nitawacharaza, kwanza nitawanika wote. Msiniharibia, mkianza kunini. Mkini text inbox, si atanianika hapa jamani, sina tutaki kuanikwa. Just follow me guys, follow me. I'll be supporting you. Unafanyanga unga? Eh, nafanyanga. Yeah, takuwa na kusupport. Guys, napeananga every Friday. Guys, mwanangu amesema atakuwa anawapatia unga, ako na job yake, ategei pesa ya mama. Sawa? He has his own work. So atinipe, nilipie flight. Kwanza huyu ako Nairobi hapa, na drive 2 hours ama 1 hour. Niko kwake. Sio yule ya kuombaomba. This is possible man, a kissy man, so nice. I love her. I love him. Ni mwanamke ni. Follow guys, follow. Wow, I'm like a monkey. Musi go stag guys. Don't go stag. My vibe by the singer. Yeah. Kind of guys, this. Mimi ndio cameraman yao, nitakuwa na washikia kamera. Sawa. Na mfollow kamera mbona. Sasa nishike shika. Ah. Mtu anaendanga wapi kwa guest hizi? Ni hapo. Then you mute. New husband in town, guys. Stop and share the live. Let's go. Tap, okay? Tap. Ebu, leta kamera huku. Cameraman. Utaacharge. Ananiuliza vacation, guys. Twende wapi? Waambie wachague. Mombasa. Mombasa nimeenda. Yeah, Watamu. Watamu ni wapi? Please follow me. Please follow me. And then, Mutombwe. Wee. Mutombwe kwa Mombasa. Unjui Mutombwe? Inaitwa Mutombwe. Na Mkwapa? Ah, sijaenda Diani bado. Diani flight tunabook hapa. Tunabook huko ya B&B, 20 rooms. Shapiti hapa. A rooms are hapana. Dubai hapana. Fadhali tuende Zanzibar. Tukule samaki na mihogo. This love is personal. Kupenda mkisini raha. Inakuanga raha sana. Mechi ni international. International si ya ku. Ya kisindi. I fear. Si ile ya kulazimisha. Hey, hapo nana naweza sikia poa. Only God knows. TikTok trends sayo wana record. TikTok trends, najua wako hapa. Kwa hapo wana record. Wana record tu. Alafu wanasema kumbe jina Don Gray hapo. Don Gray nilimblock. Caption. Hey, najua ataona kwa ipo ipi. Itekwa hapo. Panajua na ni mwuchingi na pesudo. Amenifollow na sudo ingine hapo najua. Sindi uchelewi. Sae ni milaya wa milayas. Hapo utolewi. Milaya wa milayas. Tit for tat is a fair game. This love is personal. Guys, follow my husband. Ako hapo chini. Anataka tu watu 200 only. Only 200 followers. Nata ni buy a necklace. Necklace yenye atanibaya atawaambia. Amesema watu 200 wakimfollow atanibaya gifted necklace. Hey, wacha ufollow kwa sababu ya sili necklace. Watu wanakufollow by the way usiponibaya. Hey, watu wanakufollow kwa sababu ya sili necklace. Ni pap. Naingia tu live na chaka naanza guys yo. Guys na kama leo kisiwa. Alinidanganya. Hey. Tunatoka hapa tunaenda tunanunua direct, si ndio? Yeah. Wow, I feel. Yawa, imagine ni ase chako erong. Pacha pini asaji. Asaji chako erongani magadieni. Ni asaji.
Namjua. Heramit kiero ngamo iero o anamit. Kaka sanie, achiek. Manya sae monge achiek ata nchiek. Mwenu kwa meidropo guys? Apana. Wi-Fi yako. Ah. Achiek maduwa mano pamgino ni tup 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 awinje maber. Kushuo? Samora niyo niyo kukima. Kono ni ananisikiza tu. Najua. Ati singi we ni wazimu hapana. Ah, mnomo. Hey. Koloto kanya dwaro nge koloto nige ngato. Koberna. Koberna. Rae. Rael mambo. Huyu ni Trevor. Rael, I introduce you to my new boyfriend. Guys, huyu umejua huyu ukimwangalia anakaa ule bwana ya Ibu Mungai. Ibu Mungai anakaa. Anakaa. Rael, new boyfriend in town. Director Trevor. How do he look like my boyfriend? Guys, mini follow please, follow me please, follow me. Ini nyota marchuo. Guys, follow me, follow me. Ani nyota marchuo. Na police vacation unataka wapi? Diani. Yawa, wacha kukua fani. Nataka Diani. Kolo umetumiwa kogi, unapendwa? Kana umetumia? Kuna dema, ebu scroll, scroll chini, utamuona. Dona tu wapa. Chini. Au na comment mbio siwezi. Ama hapo juu. So she can ask me now. Oh, Karo, thank you so much. Thank you. Thank you so much. Mm-hmm. See you kuna. Eruka mano. Mpoa. Guys, that's a money gift. Yeah. Guys, follow me, please. Ladies and gentlemen, follow me, okay? Mimi niko tu wapata sijalala usingizi bado tunaenda charity. Mimi follow na mnitumie Lion the Kitling. Okay. Please, please, blame the kid, guys. Sina ubaya, sina. Anytime. Okaro, thank you for the gift. Okaro, naweza kukupea hiyo kiti. Na naweza nitumie kiti. Sindi, kuna mtu amekutext, anasema ni paragraph. Mtu amenitext paragraph. Linda, thank you. Unione. Sindi, kweli uko. Kuna comments zingine na zingora jibu ya dawaambia kwenye yako uliza tu kule uko pesha ndio moko si ndio moko sasa nikisema ni yeye ana ave atoa specs to more bila specs ni msupu ani kwani tunabahatisha ni kesho si ndio moko this is msidhani ati macho yake moja hakuna kile kenya ruga hakuna macho mbili sawa. Mwambia ni kenye ruga. He has two eyes. Not one. Mwangine wanadhani hii. Umeva specs sasa. Ati very handsome. Wow, he's so handsome guys. Ako mpaka na iPhone. Yake si ya mama. Si yenye aliiba kwa mama. Kisho utasio kusama. Guys, amjamuona karibu. Ako na pimples. Ya, wewe kwa ama. Hapana. Boyfriend wangu hana pimples. Just one. Uwe. Hizi ni la kuogo. Hey, ya wa. Nini ya huko hapa moderator, please? Are you not there? Ya, ya moderator ni kunini.
tibu don't tumwe the jing. Tiju mtuma waloka. Corona kwangu umeniweka follow. Eh, you have had 30 moderators. So, ina ebu ongalia. Oh, so many. You remove one. Eh, moderator please. Negative tower. Guys, follow me. Follow me please. Follow me. Bwana yenyewe uko kukwaje? Hapa sasa. Ah, uko sawa huko. Uko sawa. Steve, uncle, how are you, uncle? Uncle, thank you. Uncle, no one is spoiling. When is Steve Rhodes? I'm sure. Yeah. Where is Mambo? Uncle, how are you? I've got a love, the love of my life. Uncle, this is my love. Yeah, that this is. I don't know. Yeah, you're okay. You're okay. Yes. Ati Evans ni wangu. Boskan leo umejoin huku. Boskan mambo. Takwa ifai. Ah, sio wapi ndivyo. Kwani na. Oya guys, mimi ni uji moto tu na Mungu, okay? Mlifollow. Hey. Follow the brand, follow. Sijui kama ni live. Labda ako guest. See, best. Maybe I'm a fungo. Hayuko. Na yusi mundo niko na live. See, labda ako ni mapoa, mimi follow. Eh, hey, guys, follow Evans. Anataka kufika 200. Amesema atanibuyia necklace. Guys, follow me also. Follow me. Nitamkumbuka nayo. Mi necklace. Ndio huyo ako chini bwanangu, huyo ni bwanangu. Bwanangu ana menace. Unaitwa na menace. Hebu mpige. Tunaitwa. Nimesoma hapo kwa message. Okay, zoom ya nika in life. No. Kwani live yake uone. Eh bro. Hapana, ni bidu uliko umeanguka tu chap chap tunakuja. Oh, tuliona ni kama ni network tuliletu angushi. Oh, bole, saa hii tu. Guys, tunaenda. Guys, follow my boyfriend. Ako hapo chini. Tunaenda kwa The Manners. Leo ni kimbi kimbi. Pombe si mani. Wani wanda mfika kimaleo. Guys, mimi sijalala tangu jana. Nakolo hata jaja kunywa kitu. Enye kula. Ndio huyo boyfriend ako hapo chini. Sijalala tangu jana. Ukaro hata si rafiki yangu. Ah, usianze ni usianze hiyo ni. Wewe umejua unaanzanga chai kidogo ya kwa. Eh, kama lips za Collins. Si nilikuwa nataka ni follow me ni follow back. Hivyo tu. Babe, how are you? Imagine nimepata mpoa. Jaluo original, ona mpoa wangu. Fully photocopy ya ex. Full photocopy, lakini huyu boxa yake si kama ya Don Gray. Oh, now you lie on. Guys, mnaitumia la the kidney. Ona, boxa yake ni kubwa kidogo. Mnaitumia la the kidney. Sawa. Sio zile kanyonde. Asenti yake ndio ya mkisi. Ye ni mkisi. Si yako poa. Jalue bu piga tik. Tik. Ni mawazo mengi. Lakini wakisi wanakuanga. I will tell you. Tuende kwa The Manners. Jabero nebule pe. Ndiyo huyo chini anaitwa Evans. Mfollow afike 200. Fanya nijime nani. Nani? Jalu original? Yeah. Anakujua?
Jaluo namjua. Huyu hapa simjui. Follow fike 200. Kuna mimi nimefollow guys. Mimi sijui nitambaya nini. Hey. Umefika 200. Acha ni screenshot. Hiyo ni chai. Jaluo anasema nimjui. Amesema. So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you know every time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.